mbele kwa dunia ya wakalenji, he is the senior most politician in the whole world in Kenya. Sasa mimi kaona, kuna kitu anaenda kufanya, anataka kuomba rais. Na yeye ni ultimate yangu. Na tulikuwa kwa siyutu ubirubiri na yeye kwa Christian Kavu. Nikasema, kaburu tumdo ka. Uliniwana uligirubin tumdo. Ako mine kuhani nyotai. Ako ndiwe ndi tumtul. Kwa kwa nilai nini njilu kwe. Nini uungu ni ure jemne. Ako itu dapane. Kongete walipo president. Ako MCA kuptarishi kutukulti meja kongete marakoja. Kunguni ako membirbirchi tagenyo itishanji yoko sungu kondai tapu ngoroni. Magimu ilago. Magimu unwa kwe.